kama ijui na hajaisikia one Kenya, mbona alisema juu yake? Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambao, ile kitu tishio ya Ruto ameona ni hii kitu one Kenya Alliance. Na wacha Ruto, inatishia mpaka inatishia baba mwenyewe. Na ndio sababu uliona baba ameenda kubembelezwa ili asikatae mambo ya BBI, kwa sababu pia baba anatishika. Hii sio kitu kidogo. Hii by election zilikuja baba akaanguka Msambweni. By election zingine ikakuja Makueni, hawakuweka mtu. Hapa hawakuweka mtu, kula hawakuweka mtu, akaangusha kule Western. Hiyo sio kitu kidogo. Nasema ati Raila asikii vizuri. In fact I doubt whether Raila was admitted because of COVID. I think it was the fever of losing by elections.